Jambo wanafunzi, na karibu katika somo letu la leo. Na leo tutashughulikia au tutazungumzia kuhusu vivumishi. Na pale unapotaja kuhusu ni aina bado vivumishi ni aina za maneno. Na unapotaja kuhusu vivumishi, kila mara utapata kwamba wanafunzi wanapojibu maswali ya vivumishi, hawezi kutofautisha kati ya kivumishi na viwakilishi. Na hivyo basi hivyo ni sehemu tofauti, japo kuna sehemu inaonyesha kwamba kuna wale ambao wanazungumzia. Kwa mfano unaweza uta sentence unasema kwamba baada kutaja nomino utataja nini, neno ambalo la mwafaka nalo linalofuata nikitembea sentence litakuwa ni kivumishi. Na hivyo basi kivumishi ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Tunasema kwamba ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu nini, kuhusu nomino. Ndio basi unapotaja kuhusu kivumishi kwa umoja ni neno linalotoa maelezo zaidi kuhusu nini, nomino. Ndio basi awali tulikuwa tunataja kuhusu nomino. Unapotaja kuhusu nomino kuna aina nyingi ya nomino. Tunasema kuna nomino dania, nomino za wingi na kadhalika. Hivyo basi ikiwa kama umeshughulikia sehemu hiyo, ikiwa kama umepitia umedurusu vitabu vya Kiswahili, utajua kuna aina nyingi ya nini, ya nomino. Na hivyo basi katika sehemu hii pia tumetaja kuhusu kivumishi, alafu tunapotaja kuhusu nomino au kiwakilishi cha nomino, hivyo basi au kiwakilishi cha nomino. Hivyo basi unapotaja kuhusu kiwakilishi tunapata neno wakili, ambapo inawakilisha. Hivyo basi unapotaja kuhusu kuwakili, wakili anapokuwa pale kotini, anaposimama kizimbani na kadhalika. Hivyo basi kuna yule ambaye anasafanya nini, anaweza kuwa badala ya nani, badala ya mshtakiwa. Mshtakiwa anaweza tafuta mtu anaye atakayewakilisha, tunasema tunamwita wakili. Na hivyo basi hapo sisi hebu tunayozungumzia leo, tunazungumzia kuhusu nini, kivumishi. Hivyo basi lazima ujue kwamba maana neno kivumishi ni maneno yanayotoa nini, maelezo zaidi kuhusu nomino. How kiwakilishi cha nomino, tunaweza pata kiwakilishi cha nomino na kadhalika. Hivyo basi tutaangalia katika sentensi ili pia tunasema kwamba ili kueleza sifa za nomino, kivumishi tutataja kwamba hutumiwa baada ya nini, nomino. Tunasema kivumishi hutumiwa baada ya nini, nomino. Tuangalie sentensi. Mfano, sentensi ya kwanza naweza sema kuku mweupe atafugwa. Tunaona sentensi ni kuku mweupe atafugwa. Hivyo basi ukiangalia sentensi hapa, kuku itakuwa ni nini, nomino. Alafu baada ya nomino pale tumepewa nini, neno hapa mweupe. So mweupe hapa itakuwa ni kivumishi, itakuwa ni kivumishi. Tunataja kuhusu, inaeleza zaidi kuhusu nini, kivumishi inataja zaidi kuhusu nini, kuwa huyu kuku ni mweupe, inataja zaidi kuhusu kuku. Hivyo basi atafugwa tunajua ni kitenzi na kadhalika. Mfano wa pili, tunapata mfano wa pili kwa wiki hapa itakuwa ni kuku weupe wamefugwa. Kuku weupe wamefugwa. Hivyo basi hapa bado tunaangalia nini? Bado tunaangalia weupe. Hivyo basi hiyo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, tunapata sentensi tunda hili ni tamu sana. Hivyo basi ukiangalia hapa neno hili inaeleza zaidi kuhusu nini? Inaeleza kuhusu tunda. Hivyo basi hapa tutaona kwamba umbali wa kitu, hapo tunapotaja kuhusu umbali wa kitu, tunapotaja kuhusu hapa, tunapotaja kuhusu hapa, hapo na pale. Tukizingatia mambo ya geli, ikiwa ni geli ya hawa tutataja kuhusu, kama ni mwanafunzi tunasema mwanafunzi, ikiwa karibu tunasema mwanafunzi huyu, ikiwa hapo mbali kidogo tunasema mwanafunzi huyo, na akiwa mbali sana tunasema mwanafunzi
yule. Ikiwa kama kwa wiki itakuwa ni wanafunzi hawa, wanafunzi hao na wanafunzi wale. Hivyo basi ukiangalia hili hapa itakuwa ni geli ya asasa sana sana tutataja kuhusu geli ya ni ya. Taja mfano nomino gari. Wingi wa gari magari. Tunasema ikiwa karibu tunasema gari hili kwa wingi magari haya. Ikiwa karibu tunasema gari hilo na pia gari lile. Alafu tutaje kwamba kwa wingi magari haya, magari hayo na magari yale. Hivyo basi hapa tunasema kwamba unaashiria, unaashiria ama kuonyesha kitu ikiwa kama ni bali na kadhalika. Hivyo basi hapa tunataja kuhusu nini? Hili. Awali tunasema kuhusu eupe, mweupe. Hivyo basi tunasema kwamba itakuwa ni ukiambiwa nikufundisha aina gani, utataja kwamba utaangalia pale baadaye tujue ni nikufundishe vya aina gani ambapo utafanya nini. Mfano wa tatu kwa wiki hapa itakuwa matunda haya ni matamu sana. Kwa wingi matunda haya ni matamu sana. Matunda haya ni matamu sana. Mfano wa tatu mchezo, unasema mchezo, mchezo wa pili, mchezo wa pili, mchezo wa pili unapendeza. Unapendeza. Mchezo wa pili unapendeza. Ukiangalia hapa mchezo wa pili, hivyo basi utaangalia neno hapa wa pili, wa pili. Hivyo basi hapo itakuwa ni dali katika nafasi, dali katika nafasi tunasema wa pili. Kwa mfano tunasema mwanafunzi wa kwanza. Hivyo basi tunasema kwamba hii si geli ya kuonyesha, hii si kirumishi cha wingi na kadhalika. Hivyo basi hapa unazungumzia idadi katika nafasi. Tunaweza taja kuhusu nafasi tuseme moja, tunaweza moja hadi kumi. Hivyo basi ikiwa kama vitu vimepangwa hivyo kwa msajili wa kwanza, wa kwanza naanza, tunaenda wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, kati ya vikundi kadhalika. Kwa wiki itakuwa ni michezo, michezo ya pili, michezo ya pili inapendeza. Michezo ya pili inapendeza. Michezo ya pili inapendeza. Hapa ni kwa wingi. Aha. Baada ya hapo tunasema kwamba tutarejelea sehemu hii, tutaangalia aina za vivumishi. Tunaenda sehemu ya aina ya vivumishi. Aina ya vivumishi. Na tumesema kwamba aina ya vivumishi kulingana na pale ukishajua maana ya neno kivumishi, hivyo basi tutaangalia sasa tujue aina hizi za vivumishi ni gani. Sasa leo tutaweza angalia kuhusu vivumishi vya sifa. Tunasema vivumishi, vivumishi vya sifa. Unapotaja kuhusu vivumishi vya sifa, basi tunasema kwamba vivumishi vya sifa, tunasema kwamba hueleza kuhusu tabia. Inaeleza kuhusu, eleza kuhusu tabia. Nasataja kuhusu tabia, pia sura, naeleza kuhusu sura, pia hali, hali hao, jinsi au jinsi mtu, mtu hao kitu, kitu kinavyoonekana, kinavyoonekana. Tumesema kwamba unapotaja kuhusu vivumishi vya sifa, tunasema vivumishi vya sifa inaonyesha kwamba inaonyesha tabia, inaweza toa kuhusu tabia, inaweza kuhusu sura, hali au jinsi mtu au kitu kinavyoonekana. Hivyo basi katika sehemu hii pia tunasema kwamba vivumishi hivi vinagawa katika makundi mawili. Kwanza tunasema kwamba sifa tasa, tunasema sifa tasa hao kapa hao guni. Tunasema kwamba unapotaja kuhusu sifa, kuna sifa mara mbili, vimegawanyika katika vikundi viwili. Tunasema kwamba kundi la kwanza ni sifa, sifa tasa hao kapa hao guni. Naeleza kuhusu sifa kapa tasa hao guni, tunasema kwamba sifa hizi havichukui viambishi katika wingi, ama ichukui kiambishi katika wingi, na bado tu kwa moja na kwa wingi, kwa wingi. Hivyo basi katika sehemu hii hazichukui viambishi vya geli, hazibadilika katika umoja na wingi. Kama vile tunasema mifano, sataja kuhusu mifano. Aha, mifano hatari, maridadi, maridadi. Nasataja kuhusu maridadi. Aha, taja pia kuhusu
Alisi, taja pia kusu gali, taja pia kusu bure, ibu tunasema kubiji vya sifa, baso di sifa tasa, au kapa au guni. Tunasema kwamba haichukui vya biji vya ngeli katika umoja na wingi. Itabaki hivyo katika umoja na wingi. Hatari umoja na hatari na kuwa hatari umoja na hatari kwa wingi. Maridadi, sawasawa, halisi pia, gali, na kadhalika. Hivyo basi, katika somo letu leo tutatamatisha hapo, na ningependa wewe kama mwanafunzi uendelee ufanye utafiti zaidi. Ujue kwamba sifa hizi za taza au kapa au gundi na jinsi inavyotumika katika geli mbalimbali. Tunajua kwamba geli za Kiswahili zote ni 12, kuanzia geli ya hawa hadi umalizie geli ya pa, ku na mu. Hivyo basi tutahitimisha kwa hapo, tuonane katika somo lijalo. Asanteni.